Hello, mpenzi mtazamaji wa channel ya Muhsin Tech. Karibu kwenye sehemu ya pili ya muendelezo wa tutorial yetu jinsi ya kutengeneza booking application ya usafiri wa mabasi. Katika sehemu ya kwanza tulifanikiwa kutengeneza seating plan kama inavyoonekana hapa, na katika sehemu hii ya pili tutaendelea kutengeneza ile form ambayo abiria anatakiwa kujaza taarifa zake. Hivyo karibu. Okay. Kwenye kutengeneza form ambayo abiria anatakiwa kujaza taarifa zake, itabidi tutengeneze div tag nyingine. Kwa hiyo nitakuja hapo baada ya body, nitaandika div pa class ya information, kwa sababu tunaandika kitu ambacho kina maana, kwa sababu user anatakiwa kujaza taarifa zake, ndio maana nimeipa class hiyo. Na ndani ya div kutakuwa kuna form, ambao form yetu nitaipa jina, nitaita info. Ndani ya form kuna input tag, ni type ya button, value, itakuwa ni seat. Alafu pia hapa nitakuwa na input yenye type ya text name, itakuwa ni seat. Itakuwa na ID ambayo nitaita text 1, kisha nitakopi hiki kitu chote. Nitakuja kukipaste hapa, control V. Baada ya kukikopi hivyo, nitakuwa tunabadilisha hapa, badala ya seat nitaandika names, hapa nitaandika from, hapa nitaandika to, hapa nitaandika date, hapa nitaandika contact, okay. Input type ya seat ni text, names ni text, from ni text, to ni text, date. Input type yake ni date, ambayo kule itatuletea date picker, sehemu ambayo tutakuwa tunachagua tarehe na miezi tunayoitaka. Na input type ya contact ni namba, au unaweza ukaandika tell, na mimi nitaandika namba. Name hapa itakuwa ni names, hapa tutaandika from, hapa itakuwa to. Hapa itakuwa ni date, na hapa itakuwa ni contact. ID ya huyu itakuwa ni text 2, huyu itakuwa ni text 3, huyu itakuwa ni text 4, huyu itakuwa ni text 5, huyu itakuwa ni text 6. Baada ya hapo nitakuja kuandika button. Form yetu itakuwa ina button. Ambayo type yake itakuwa ni submit.
value itakuwa ni book. Kwa hiyo hata hapa nitaandika book. Baada ya hapo nitakuja ku break. Kisha nitakopi kitu chote hiki, tapesti hapa, tapesti hapa, tapesti hapa, hapa pamoja na hapa, kisha nita save. Kwa nikija kuangalia huku ya itakuwa inaonekana hivyo. Hizi value za huku zimekuwa affected na ile button ambayo tulikuwa tumeitumia ku style hizi values huku, lakini bado haijakaa vizuri. Kwa hiyo kuna baadhi ya maneno hayasomeki. Hivyo nikija huku itabidi nije nibadilishe style yake ili maneno yasomeke vizuri. Nitakuja ku apply inline style hapa. Nitasema style width, oops, width iwe ni 105 pixel. Nitakuja kuitest ya imesogea, so nitakopi hii value, nitakopi hii style na nitakuja kuipaste sehemu zote hizi. Ya tayari, kwa nitasave. Nikija kuangalia nitaona maneno yangu sasa yanasomeka vizuri. Baada ya hapo nitakuja ku style his forms, his input types. Kwa nitakuja kuanza na input type ya text, tandika input type no text. Ambapo tutakuwa tuna width 320 pixel, padding 10 pixel, kuna font size 22 pixel, kuna font weight ambao nitakuwa ni bold. Baada ya hapo tutakuwa tuna margin top, margin top tuna 20 pixel, tuna border radius ambayo itakuwa ni 5 pixel. Tutasave. Tukija kuangalia hapa itakuwa imebadilika. Sehemu ambazo zimebaki ni date na contact, kwa sababu zenyewe hazina type ya text. Kwa kila moja itabidi tu style kivyake, date pamoja na contact. Lakini hatutapata tabu sana, tutabidi tu tukopi hii, manake style ni ile ile. Tukopi hii input type ya text, type text hapa, na hapa kwenye text tutabadilisha, tutaweka date kwa ajili ya ile ya date. Save. Tukija ku refresh date utaona imekuwa affected. Tutakuja hii ya contact nayo pia tuta paste, na tutabadilisha contact type yake, ilikuwa ni namba, kwa hiyo tutaandika namba.
tutasave. Tukija kurefresh, tutaona zote zimekaa vizuri. Sasa nitakuja kumalizia kustyle hii book kama inavyoonekana hapo. Haina muonekano mzuri. Kwa hiyo book tutakuja hapa. Okay, book. Hapa kwa hiyo book yenyewe ilikuwa ina na button. Kwa hiyo nitakuja kutumia tag yake. Nitaandika button. Width yake inatakiwa iwe ni, nataka iwe 450. Padding 10 pixel. Font size 22 pixel. Font weight 1. Border radius 5 pixel. 5 pixel. Margin top 20 pixel. Background yake taka iwe na hexadecimal value ya 3498 dB. Hii color unaweza ukaipata kwa ku Google HTML color codes, utaletewa HTML colors nyingi pamoja na codes zake. Kwa hiyo huko ndiko unakoweza ukachagua color unayoitaka. Alafu color ya maandishi yangu kwenye hiyo button nataka yawe white. That's when ta save. Nikija kurefresh, ya kama unavyoona button yangu imekaa vizuri kwa ajili ya kubook. Kwa hiyo kitu kilichobaki ni kwamba kama unavyoona hii form pamoja na sitting plan hazijakaa vizuri, na hii ni kwa sababu zote ni div elements, na div elements haziwezi kukaa kwenye line moja kwa sababu kila div imeoccupy block ya page nzima. Kwa hiyo nitatumia trick moja kuzifanya zikae kwenye line moja, ambayo nitakuja hapa kwenye internal style yangu, nitaandika div, nitaandika display inline block. Kwa hiyo hapo zitakaa kwenye line moja. Refresh, zimekaa kwenye line moja lakini zimesogeleana sana. Hivyo mimi nitakuja kuzitenganisha. Nitakuja hapa baada ya div hii ya kwanza. Hapa chini nitakuja kuandika zile empty spaces. Kwa hiyo ni ampersand. Oops. Ampersand empty space. Baada ya hapo nitaikopi hii. Nataka upana wangu uwe mrefu sana, kwa hiyo ndio maana nimepaste nyingi hivi. Tazikopi tena hizo. Kisha nitakuja kirefresh, nitaona imesogea mbali zaidi. Kwa hiyo mpaka hapo tutakuwa tumeshatengeneza form yetu ya kwenye date. Ukiklik itakuletea kalenda, pale utachagua date unayoitaka.
Na hapo utakuwa tumefikia mwisho wa sehemu hii ya pili ya tutorial yetu. Kwa hiyo tutorial ijayo tutakuja kudeal na JavaScript ili kuonyesha interactions ambazo zinatakiwa zitokee kwenye system yetu, jinsi ambavyo sitting plan itacommunicate pamoja na hii form ya kujaza taarifa. Kwa hiyo usisahau kusubscribe ili kupata mwendelezo wa tutorial hii, na asante sana kwa kuangalia.